Thank you. Your Excellency Raila Omolo Odinga. Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Yangu aitakwa mengi. We've come a long way on this journey. Nakumbuka wakati sisi zote tulikuwa chungwa. 2005 na nilikuwa kifaranga huko kwa bunge. Tukaingia chungwa, ilikuwa chungwa as dizzy. Na ninakumbuka tulikuwa the first time tukaingia maandamano Uhuru Park. The late Ojode akanieleza, wewe kijana ya mzee hujajua na hujaonja tear gas. So nitakupatia wajaluo yangu kuchunga wewe. Hiyo wengine shauri yao. Tukaenda. Katikati ya Uhuru Highway na Parliament ikaanza. Rais wetu akaniwacha mtaa kwa mataa. The last time I saw William Ruto alikuwa kwa golf course. Lakini hao jamaa ya hawa jamii wa Jaluo wakanishika juu paka Grand Regency Hotel. Sikutoka huko siku mbili, I'm telling you. Nikajua sasa maana ODM na opposition politics. Ndio hiyo tumesema tutarudi huko tena. Today ninasema hongera kwa nyinyi wana ODM for holding your national delegates conference na kuchagua ndugu wetu Raila Omolo Odinga akuwe rais wenyu kwa huko juu. Unajua ukienda kwa nyumba ya mtu unawapatia heshima. Na tunasema hongera. Na kila nyumba wako na jogo yao, si ndio? Akeni camera subscribe. Wenyu muko nao. Kwetu tuko nao. Sisi kama wana poka. What is important? Ukituona sisi tuko hapa. Ndio kwamba tumekubali that those who we can do business with are here. Na vile baba amesema, kama tumezunguka, vile tumetembea, tutatoa risasi moja. Baada ni na hiyo risasi moja sisi